guys, naitwa Mrs. Finance ama Amina Ramadhani Haighai. Mrs. Finance ni AKA. Mnaendeleaje mwezi wa nane unasemaje? Maana tumeanza mwezi wa nane rasmi, lakini tumeanza mwezi wa nane na bei ya mafuta imepanda. Yaani tunaanza mwezi na mabadiliko ya nini? Ya bei ya mafuta. Sababu wanasema petroli imepanda kwa shilingi 400 kama 43 hivi na diesel kwa 391. Hilo sio ongezeko dogo, ni ongezeko kubwa kwa sababu ni kwa lita moja. Hasa leo nataka nikupe njia kama tano hivi za wewe kuweza kupunguza gharama za mafuta kipindi hichi ambapo mafuta yamepanda. Na njia ya kwanza ni kwamba tupunguze idadi ya magari tunayotumia. Hapa namaanisha nini? Unaweza kukuta familia ina magari hata matatu, manne, na uenda kila mtu asubuhi akiondoka kwenda kwenye kutafuta riziki anaondoka na gari lake. Mume anaondoka na lake, mke anaondoka na lake, labda sijui kuna mtoto au kuna ndugu mwingine mnaishi naye anaondoka na gari. Na si ajabu ukakuta kwamba wote mnaenda sehemu moja. Kwa hiyo sasa inabidi mkae kama familia mkubaliane kwamba kama ruti yetu ni moja, wote tunaelekea uelekeo mmoja, basi tujiadjust tutumie gari moja. Lakini kionekana kama kutumia gari moja ni shida kidogo, basi angalau mtumie mawili. Lakini sio magari manne yote yako barabarani. Alafu familia ni hiyo hiyo. Kwa sababu kama kwa wiki gari moja itatumia mafuta ya shilingi 80 na yako magari manne, ukizidisha hapo unaona ni kiasi gani. Hiyo hela ni kubwa kutoka kwenye familia moja. Lakini mkikubaliana, mkapunguza idadi ya magari mnayotumia, kuna fedha utaokoa. Kwenye pointi hiyo hiyo, naomba niongelee kuhusu pia marafiki. Inawezekana kwa kuna watu ambao mnafanya kazi pamoja na wote mnatokea sehemu moja. Labda wote mnatokea Tegeta au wengi pia mnakaa labda Mbagala na wote mna magari. Naweza mkaamua wiki hii tunatumia gari la fulani. Mnaenda ofisini kwa sababu mko ofisi moja and then baadaye mnarudi pamoja. Au hata mnawezekana mkaa ni washikaji, hamfanyi ofisi moja lakini wote mnafanya eneo fulani. Labda wote mnafanya posta. Na pengine mnatoka sehemu moja na wote mnaenda sehemu moja kosa lakini ofisi tofauti. Mnaweza pia mkakaa mkafanya arrangement mkaona kwa namna gani mnaweza mkapunguza idadi ya magari mnayotumia, mkatumia gari moja, wengine wakachangia tu mafuta, next week mkatumia la mwingine, na hiyo itasaidia sana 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 kupunguza gharama za mafuta ya gari. Lakini pia tutaokoa ozone layer. Au unasemaje jamani? Tutaweka mazingira vizuri, tutajaribu kuokoa mazingira sababu tutakuwa hatutoi hewa chafu na ozone layer itapumua at least for once. Magari yatakuwa machache barabarani. Lakini cha pili, inabidi pia uangalie sasa budget zako. Unajua wakati tunapanga mipango ya fedha, tumesema kwamba hii mipango yetu isiwe haibadiliki, yani mpango hii mipango iwe flexible. Kwa hiyo likitokea jambo, kitu fulani kikapanda bei na hukutarajia, uwe na uwezo wa kurudi kwenye mipango yako ya fedha, uweze kurudi kwenye bajeti zako, uangalie ni nini ulibudget vipi, ili kusudi ufanye mabadiliko, uweze kuweka hayo mabadiliko ya ongezeko. Kwa mfano sasa tunaongelea ongezeko la bei ya mafuta ya gari. Kwa hiyo ufanye nini? Uweze kuweka hiyo provision kwamba labda nilibudget hivi lakini ngoja niende, nileka labda chakula hivi lakini chakula hakijapanda, labda mchele umebakia vile vile na nini. Kwa hiyo niliokuwa nimeongeza kwenye chakula, ngoja nichukue kidogo nilete kwenye mafuta. Kwa hiyo ni kiasi wewe kukaa na mipango yako na ukaangalia ubunifu tu kwamba wapi uminye kidogo, wapi ubane kidogo, ili kusudi uweze kupata nini, pesa kukava hiyo gap ya ongezeko la shilingi almost 443 kwenye mafuta. Kwa sababu 443 hiyo ni kwa lita moja. Hasa kama unaweka lita 10 au kama unatumia sijui lita 50 kwa mwezi au kwa wiki, sijui unatumiaje, sijui ni aina gani ya gari, lakini ukiangalia 400 kwa lita unaweza ukaona ni ndogo. Lakini 400 kwa lita ngapi? Na pia 400 kwa muda gani? Unaona sio ile ndogo. Kwa hiyo mipango yako uende ukaiadjust, uende ukaiweke vizuri uweze ku accommodate ongezeko la mafuta. Lakini njia ya tatu, wanasema tupunguze kuweka mafuta kidogo kidogo. Kuna watu unajua wanaenda shule wanaweka mafuta 5000. Of course naelewa hatufanani kimaisha, lakini kuna mali mimi nilijifunza na siku hizo mwenyewe nilikuwa hivyo zamani, yani naweka 10000 leo,
naweka 10,000 kesho, naweka 10,000 kesho kutwa, kwa sababu naona shida kutoa 30,000 kwa wakati mmoja, naona kama mbona inachukua. Kwa hiyo naweka kidogo kidogo, lakini kuna mtu alinifundisha akaniambia, kwa hivyo unapoteza. Yaani ukijaribu ukiweza uweke mafuta mengi kwa wakati mmoja, kuna some sasa tu kama ndo ile bulk purchasing in bulk, kuna advantage utapata kuliko ukiweka leo 10,000 kesho, sababu 10,000 yanakupeleka yanakurudisha, lakini asubuhi hauwezi kutoka. Kwa hiyo ina maana kila siku utaweka mafuta 10,000, ni heri ukakusanya kama ni 10,000 kwa wiki, ukaweka 70,000, maana yake hayo ni mafuta ya siku saba wiki nzima. Kwa hiyo naomba tujifunze kuweka mafuta mengi kwa wakati mmoja, of course kulingana na uwezo wetu, na sio kuweka 5,000 baadaye unaweka 10,000 baadaye unaweka 8,000. Hiyo itakusaidia na itakuwa pia inavuruga sana mipango yako. Jaribu kuweka mpango kwamba mimi kila Jumapili naenda sheli naweka mafuta 70,000. Haya ni mafuta ya wiki. Katikati hapo ukifanikiwa kupata hela utajazia tu, ukipata 10,000 umeona iko tu lose, unajazia mafuta yako. Lakini tupunguze kuweka mafuta kidogo kidogo, hiyo haisaidii. Lakini cha nne wanasema pia, gari likiwa halijafanywa service, gari likiwa brake pads haziko vizuri, wanasema zile plug za kuchoma mafuta zina shida, wanasema gari huwa ina kawaida ya kutumia mafuta mengi kuliko kawaida. Kwa hiyo tunashauriwa sana, ili kusudi kuregulate matumizi ya mafuta kwenye gari, basi tuyafanyie magari yetu service ya mara kwa mara. Kwa hiyo inatubidi sasa tuweke pia budget za service vizuri kwenye mipango yetu ya fedha, ili tuweze kuwa na magari ambayo yana service na yakiwekewa mafuta yanakula mafuta kama ilivyokuwa inatakiwa, na sio kama mafuta yanakuwa yanaenda mengi. Wakati mwingine wanakuambia sijui plug hazichomi, nyie mnajua mimi sijui sana magari, lakini unasikia unaweka mafuta plug hazichomi mafuta. Kwa hiyo kila saa kidogo tu tanki inawasha taa kidogo tu, kwa sababu hatujafanya nini, hatujafanya service. Kwa hiyo tumake sure magari yetu yamefanyiwa service kupunguza consumption ya mafuta. Lakini pia nilivyosema tufanye service, namaanisha ni service ya vyombo vyote vya moto, sio service ya magari tu, service ya bajaji, service ya bodaboda, kwa sababu mafuta yameongezeka na hivyo vyombo vyote vinatumia mafuta. Sababu nadhani hata paka mafuta ya taa pia yameongezeka. Kwa hiyo yani ni sisi kujitahidi tu, kama wale watu ni mafuta taa wahakikisha hata wanawasha kama ndo moto, hawamwagi mengi. Hata sisi wa mama nyumbani unakuta kuna mafuta kidogo unanunua kwa ajili ya dada kuwasha jiko la mkaa siku ambapo unapika maharage au unapika makande au kupika na gesi. Kwa hiyo unakuta umenunua kidogo, lakini anataka kuwasha anamwagia vu kama yote. Kwa hiyo nikuambia kama mafuta yamepanda, kwa hiyo anaweka tu alafu anawasha moto ili kusudi kuweza kuokoa hela. Kwa hiyo wote, bajaji, daladala, magari ya kawaida ya watu binafsi, bodaboda, vifanyiwe service ili kuweza kupunguza consumption ya mafuta kwenye gari. Na ukipunguza consumption pia utaokoa fedha. Lakini kingine, tupunguze, hiyo ni pointi ya tano, tupunguze safari zisizo za lazima. Umeelewa? Tupunguze kabisa. Yaani wewe umekaa tu, mshikaji amekutafuta, ulikuwa hata una mtoko, wewe uko Mbezi Beach anakwambia twende Mbagala. Kivipi sasa? Ufanya nini? Kwa sababu kama ni kumuona mtu, kama inawezekana kumpigia simu mpigie, maana mafuta kwenye gari mpaka Mbagala kurudi sio mchezo. Kwa hiyo tutatoka tu kwenye safari ambazo ni za muhimu. Safari ambazo si za lazima kwa mwezi huu. Pengine mambo yakabadilika mwezi wa 9, kwa sababu wanasema mafuta huwa yanabadilika bei kila mwezi. Hiyo imekuwa ni kwa ajili ya mwezi wa 8. Hatujui mwezi wa 9. Huenda yakarudi kawaida. Kwa hiyo tupunguze safari kwa mwezi wa 8 ambazo sio za lazima. Tutakuja kwenda hizo safari mwezi wa 9. Kama mambo yatakuwa nini, yatakuwa sawa. Kwa hiyo tuna postpone tu, tutakwenda kutembea na kutembelea ndugu jamaa na marafiki mwezi ukibadilika. Lakini kwa sasa twende tu kwenye pilika za lazima, na mizunguko isiyokuwa ya lazima tuache. Na cha kuongezea hapo pia ni kutumia pia usafiri mbadala. Kwa mfano wewe umezoea sana kutumia gari, na umeona sasa hivi, sababu mimi leo mimi na rafiki yangu alinipigia simu asubuhi, na huwa anapenda sana kuniambia masuala ya mambo ya mafuta yanapobadilika. Yani iko very cautious na hilo jambo. Mimi akaniambia, Amina, mimi gari langu nimeuza. Amemuuzia mtu Morogoro, yuko Dar, lakini tumenunua na mtu ambaye yuko Morogoro. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakwambia, mimi nimeshindwa kuliendesha hili gari, siwezi kuligaramikia mafuta, siwezi kuligaramikia service na mambo mengine.
Kwa hiyo wengine wanauza, lakini inawezekana usiuze, wewe ukaamua gari likae, lakini kwa wiki hii mimi nitaenda na daladala. Kwa hiyo umetoka kwenye kutumia mafuta ya shilingi 10,000 kwa siku, unakuja unalipa daladala ambayo pengine itafika tu ni shilingi 3,000. Umeenda kazini alafu umerudi. Kwa hiyo umesave shilingi 7,000. Sio lazima tutumie magari yetu. Na sio lazima kwenye gari moja ukae tu wewe mwenyewe asubuhi unaenda. Unaweza ukapanda daladala, unaweza ukapanda bajaji kama sio mbali. Unaweza ukatembea pia kama ofisi yako sio mbali. Kama una basikeli unaweza ukatembea. Kuna watu kabisa badala ya kumiliki gari wao wanamiliki bodaboda. Ndio chombo chao cha usafiri. Anatoka nyumbani, anaenda ofisini anapaki bodaboda yake, anarudi. Kwa hiyo tujaribu kuwa flexible kama wanadamu. Tujaribu kwenda na hali inazotaka tuende. Tusinyanganie tu gari no. Kama mafuta yamepanda bei na uwezo kumudu, basi unabadilisha lifestyle kwa muda tu. Hali ikirudi sawa, utawasha gari lako, utaenda kutembea au utaenda kulitumia kwenda kazini. Sijui hata kuna mbinu gani nyingine ambayo wewe unatumia itakayoweza kuwasaidia wenzetu na mimi mwenyewe na yeyote mwenye gari kuweza kupambana na ongezeko la mafuta ya gari. Kama una mbinu nyingine, una ujanja mwingine, una maarifa mengine, naomba utuambie kwenye comment section hapo. Tutumie message, tuambiwe unafanyaga nini kupambana na hiyo hali ya ongezeko la mafuta. Mimi nimetoa hizo njia 5 na tumai pia nitapata nafasi ya kujifunza kutoka kwako. Asante sana kwa kunisikiliza. I will see you on the next one. Bye.